Kora, mapishi mrua. Hii ni August na leo tuko Bariadi mkoani Simiyu. Karibuni wote. Naitwa Msandamo. Naitwa Msandamo. Natokea wilaya ya Itilima. Hii ni promotion yetu. Tumekuja kufanya promotion katika hii wilaya ya Bariadi kwani Simiyu. Kuonyesha hii, ukiangalia katika hii karatasi. Hii hapa kuna 6 cylinder. Ina maana mtungi ambao una kilo 6. Huu mtungi una kilo, mtungi una uzito wa 8.6. Na gesi inayoingia humu ni kilo 6. Sawa, huu mtungi una 14.3. Na gesi inayoingia humu ni kilo 15. Huu mtungi una 38 kilo. Huu mtungi huwa unakuja complete na jiko lake. Nishati hii hapa ni nzuri zaidi ukitumia ya gesi kwa sababu inakuwa inarahisisha matumizi yako. Unajisikiaje kuwa mteja wetu wa August? Nimejisikia vizuri kwa sababu nilikuwa na taabika kwenye upishi. Unajua tulikuwa tunatumia mkaa. Nasema mambo yalikuwa ya, ni mabaya sana. Mkaa mala ukosekane, mala upawo na bei. Sasa nimejitahidi angalau nipate pesa, angalau nimenunua gesi. Meshukuru sana. Ashukrani, asante kwa kuwa mteja wetu na sisi tunakutajia. Oges, gesi bora, mapishi mlua. Naitwa Elias Magruabili kutoka Bariadi hapa Kitinda. Na ikiisha isha ile gesi yake nitajuaje hapa itatoa ishara gani hapa? Utaliona tu limekuwa jepesi, lakini kama mama akiwa yuko kwenye mapishi utaona inaanza kufifia, inafifia mpaka moto unazima wenyewe. Baadaye kinafuata nini itakapokuwa imezima? Itakapokuwa imezima unafanya kama vile nilivyokuambia, ukiwa kuna watoto unaondoa hichi, unachukua mtungi unaupeleka kwa wakala. Sawa? Kwa wakala anayeuza gesi zetu. Ukishamkabidhi mtungi unampa mtungi mtupu, yeye anakupa mtungi ambao umejazwa gesi ya kilo 6. Mimi naitwa Mwajabu na kama eneo ya Sima. Najisikia furaha sana kuwa mteja mpya kwenye kampuni yenu ya Ogesi. Kwa hiyo na matumaini yangu kwamba itakuwa gesi yenu ni nzuri na nitaitumia kwa jinsi mlivyonielekeza. Na washauri kina mama wenzangu wabadilike, waache kutumia kuni, waache kutumia mkaa. Mkaa kwanza unachelewesha. Lakini gesi hata kama umechelewa kutoka kazini ukafika nyumbani, unawasha mara moja, unapika chakula chako chapu, familia inakula. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu mnunue gesi ya Ogesi, kampuni mpya kabisa na gesi nao kurahisishia maisha. Gesi bora, mapishi murua. Jipatie mtungi mpya kwa nusu bei, uongeze madiko diko jikoni. Oges, gesi bora, mapishi murwa.